kubwa hapa ya Ethiopia pamoja na kasabundu kutoka Ethiopia mwamuzi wa nne ni kile tulitupa kwa kasabu na anza na atakuwa anapiga mguso kwanza Shailin Opisa Adija Ndago Ndago Adija mbezori kushoto kule kumtakuta Fauzia na Jemba anajaribu kukatuliwa na karaka tako na chini na Jemba Eta cross kipigwa kichwa kitunga kule wanatambulia kufunga kwa taifa ya Uganda hapa Juliet Narukenge anapata juu na kiunganisha kilingolingo call cross ile tayari wako chelekea pia mchezo Uganda goli moja Kenya sufuri. Kitu anatazama hii mechi basi baadaye basi huyo David Nyayenga labda kama mchumba wake ni Mkenya apeleke pete wanafanya makosa hatari kule kitu nyakoo bao la tatu hapo anapata Waganda wanafanya makosa goalkeeper hapa anasema simi wanafanya makosa Fausia na Jemba baada ya kuchangia goli la kwanza kaunganisha Juliet na Rukenge. Ndoshwa chini hapa na Medina Abubakar Juliet Narukenge huyo Cyprus anakubali kwenda chini mwamuzi anasema hamna jingine weka ngoma kwenye kijisanduku miguni 18 kidogo kipo pale penalty kwa Mbibilita Shamira na Nasimiu nne bila hapa anafunga pena kila yunganisha Shamira aliingia na hapa ni densi tu courtesy of Shamira na Luguya 14 Lavenda Akinyi Shakira ni nakahiwa ni magoli matano. It is goal number 5 for Kachini
qualcuno che tira fuori Sumaglia a commentare al cuoco Sumaglia a commentare. How many days are there in the week? Substitution for Uganda, out goes jersey number 12, Khadija Nan. Najemba, anatembea na ngoma, anakijisanduku Najemba, anadondoshwa chini kwa mtu anasema kama lolote ni nuka. Na kuweka matokeo, yaonekane matokeo, wala si matukio tu. Hali katika mlango wa Kenya, pigwa kichwa kile kotu panakuja. Anatupatia raha. Masila Adiango, Joy Murillo Masila. Akishiria dakika tatu za nyongeza magoli ni katika uwanja raia wa Uganda 7 Kenya 2. We'd like to thank you very much.